Naam, tukiachana na hayo ni kwamba viongozi wa Pokot Magharibi wametaja utata mipaka katika mipaka kama mojawapo ya maswala muhimu yanayopaswa kujadiliwa katika kurejesha amani. Kulingana na mwakilishi wadi wa zamani Grace Rengei, kaunti ya Pokot Magharibi ni na eneo la Elgeyo Marakwet pamoja na Turkana zimekuwa zikizozana mipaka, hali ambayo imechangia vifo vya wengi mipakani kupoteza maisha. Pia ningeomba serikali kuwa hii kuna hii mambo ya boundary dispute. Tusikatae kuwa kuna mambo ya boundary. Mimi nimeona hii vita si vita ya wanyama. Ati mtu anakuja kwa sababu ya mbuzi, kwa sababu ya ng'ombe, imekuwa vita ya shamba. Kwa maana hata kama ni mambo ya land commission, mambo ya boundary, watu wenye wanachua boundary ya zamani ya Crampton ni wazee. Watu walete wazee ya Turkana, wazee ya Pokot, na kuna maps inaonyesha kuwa hii ni sehemu ya Crampton. Ili watu wetu wasiwawe tu bure tupoteze maisha kwa sababu ya mambo ya vita ya mashamba.